majina kamili mi naitwa Albert Yokore, manager wa Galaxy Express. Ningechukua hii fursa kushukuru customer royal customers wetu wamekuwa na sisi for the last like 10 years. Support yenu imekuwa muhimu na ndimetuweka kwa barabara. Na sisi pande yetu ya Galaxy tumejaribu kuimarisha gari zetu, tumejaribu kuimarisha pia kuleta magari mpya, tumejaribu pia kuimarisha service zetu ku make sure clients wanafikishwa destination at least na wanachukuliwa ile time tipecha time ya magari inakuwa consistent. Route zetu ni kama Nairobi, Naroko, Kisii, Migori, Sirare, Nairobi, Naroko, Chibirati, Ikonge, Misambi, Rangwe, Oma, Pembita, Nairobi, Kisii, Rongo.